You are leaving me and I'm leaving you. Mwambie sasa wakati wa huzuni unakuanga. But before that, okaha Gatudhu. I want to install Gatudhu officially on this altar to be serving God in the praise and worship team. Amen. Ninataka kuleta huyu kijana officially kwa hii madhabahu from Sunday, awe anatumika pamoja na hao. He is a servant of God. We have given him enough time. We have observed him so well. Na direnda turuga meithuothe atongorie rwimbonyendete muno oi gutongoria rwetagwo. Dioi ati ni ukandeithia. Dioi dari kuraya muno ndingiaciririe no undeithie. Twarikia tumuhoere tumuhake maguta Gatudhu riu atungatage haha atari guoya na atari kieha na atari muhingiririe ni mundu. Na family ya Mr. Kinyanjui aya twateithia umuthi ndirenda rwimbo ruru muruine murikeire muno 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 nigetha twarikia hau tuhoere Gatudhu tuoye kirathimo tuinuke. Gatudhu riu niwe wi hau tupatie mai. Amen. Abararia moko maku mbere ya Ngai. Abararia tu moko maku. Dali kuraya riria wanyonaga gutiari mundu yanyonire mukayo wakwa riria ndaaya waigwikaga tari ndari kuraya Toshia kwa ile toro
gera kanitha gera no we wiki wa jiwira Elohimu Elohimu ndego weka mwede pare kwedo oka motua oka motua dayo kariwa Bible says, my work is plenty, but the laborers are few. I want us to receive this man for him to serve on this altar. We all know his integrity towards serving God. Ninataka tuelekeze mikono hapo tunapomwombea ili atumikie Mungu wake. As he goes back to the service, as a minister in gospel, through music, through worship and praise, that God shall anoint him more and more on this altar. Mwathani, we niwawaheire gatuthu kiheo na Ngai wa maithe maitu ukimutua muguthaithi ni tondu wa gukwenda Ngai wa matuini muthenya wa umuthi akioya mweke wa gukuinira gukuhoya gukuturiria maru na guguthaitha ringi ni twamwitiria ihaka ria mwanya thiinie wa ritwa ria Jesu ni twamuhoera thayu wake na wa famili yake twamwitiria riri uri orumanagirira na kigongona giaku muthenya wa umuthi mwathani itikira kumutua umwe wa aini matigari maku aria mari guthaithaga nama na roho mutheru itikira Ngai wa matuini kumutua kindu gia gukurutira wira aina ugakena aguthaitha ugathaitheka
agweta ugeteka gai wa matuine ni tondu wa tha ciaku muhe gwitikirika kuria kumanaga na kuri we shaitani ndakano na kiheo giake shaitani ndakana hudure mwiririo wa ngoro yake shaitani ndakana hudure kioneki giake kumunina ndamuhoera gikeno ndamuhoera thayo tukimwitikiria gutungata kigongona-ini giaku mwathani hamwe na aria wamurite ho kiromwitikira kiromwaririria kiromurwirira na kimuhe thayo in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Pokeeni mtu wenu. Mumuonyeshe kiti mahali atakuwa anakaa kutoka Sunday. Atumikie Mungu na apewe nafasi ya kuabudu. Amen. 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 It is so humbling to find ourselves at this time still in the church and we are okay. Appreciate yourself. Amen. Amen. Sasa geukia jirani kenyanya ni athomire hamwe na ithu. Umuthi ni kwanyita na muno no sadi ni juri o hau. Urirai na to appreciate kenyanya ni tondu wa guka guthoma na ithwi ngai arokurathima na ndungiri mukuo na ndugakua na ndugakua nginya ngoro amen sasa mamlilian ako hapa nimesikia kuna mtu amewacha mtoto hapa na akaacha barua sasa mtoto ndiye atujui mtoto amepatikana ameacha barua sasa ameacha mtoto lakini kwa bahati nzuri tuko na children's home chakula ya mtoto mmoja haiwezi kosa na kusomesha mtoto hatuwezi tukashindwa amewacha barua na hakuandika mpaka namba yake barua iko wazi kuita atiga namba yake ana communicate so who is communicating with her Paris mekuja na mewacha namba yake hapa na barua mrefu isomwe mwedete mushene takia Paris is communicating with her mwacha katona ni kakubwa na ni karembo kako wapi itisha mtoto ndio huyu sasa mtoto amewachwa hapa mleta hapa katoto ni karembo sasa JCM mwena mwana au mudu kuja mami kuja sasa poa unaitwa nani Tali Tali Tage wa nani? Mama. Unasoma? Shule inaitwa aje? Yetu. Ukana kakana twatigirwo, watigwo kanitha. Now this church has gone international. If someone can gift us a child, yaani tumepewa vitu zote zimbaka tunapewa watoto. Amen. I know there are procedures to follow so that you retain someone's child. And now we have a child
and we have a suicidal note from the mother. Tutajaribu sana Paris tutumie hiyo namba, tutajaribu, tutajua how we can trace her. I know technology came, we will trace her. Tusipompata mtoto atakuwa mikononi mwetu, kwa sababu hatuwezi tupa mtoto ili tujue. Na kama unatutazama na huyu mtoto ni wenu ama mama yake ni wenu, si unajua anaweza kuwa na shosho yake na anko zake na watuone. Kama wataturuhusu tukae na yeye ni sawa, kama watataka mtoto tutampatiana. Praise the name of the Lord. Sasa sijui ikifika hapa tufanya nini? Mama Boaz unasema nini? Unataka kukaa na yeye? Lakini ujue ndio ukae na mtoto wa wenyewe lazima tuende polisi. Na tuandikishe kwamba tumeachiwa mtoto, but she is very nice. She is very cute. Yaani arede te mwana akinya hapo kana ngiyo ni mwana akinya tahu. Kitona getumi. Tuna getumi ya kego tutigira mwana hii. Alikuwa huyo mama alikuwa that's the maombi. My name is Lucy Chege, a mother of one, where my husband died on 1st June 2022 through a road accident at Thika Road near CEO Motel. Before my husband died, we had a case at Milimani Court that made him to migrate from Kangemi to Mweki until his death. He could be summoned, but he couldn't appear in court. He died on 1st June 2022, where we were to go for NTSA on 9th June 2022, but unfortunately, the file has to be closed because of his demise and given order to go for funeral. Before the day at the funeral, his Kangemi friends were texting me asking more questions, but I didn't answer any. Following the text, I didn't inform my parents nor siblings except one in Muranga the day of the funeral, so that she could assist to carry my baby while she was 1.5 years. So we go to Muranga mortuary because he was transferred from KU to view his body, leave to home for funeral. In the funeral, there's one friend standing and said, "You cannot come to cry with us while you threaten the late." This was because of the cases at Milimani Court. Ni mrefu. Nitafute sababu hiyo nyingine, ni story. I was told to join widow group, but when I reached there, they told me to join youth because I'm too young. I asked myself how I have come to join the widow group. I didn't talk any word, and for now I'm not in any group. Like now I don't have any coin for school because even food is problem, where JCM flour has helped me, because even sometime I could slept hungry just to give my daughter where I get small. I haven't paid the rent from May, where caretaker asked to remove the items out. Sasa najua napeagwa unga. Si anaandika hapa amenapeagwa unga. I am the breadwinner to our family because my bro, who was our breadwinner, also got an accident on 23rd December 2022 while he was at Muranga Hospital. He was admitted. One cousin destroyed his job, so he's jobless now. Where he didn't musikai chini tunasikia huruma sisi wote. I have to leave my daughter. Maybe you'll get someone to look after you than to kill you.
And I'm sorry, daughter, because I have to do so. I have rejected more time everywhere. I don't know why, daughter. May you live long enough to see you prosper, to see your children and your children's children. May the goodness of God go before you, around you, and with you. That is now the note. Sasa, our boys. Kuja. Mwana musiare nateago. Sasa mama Boaz, sijui nataka kusema nini. Tupatie mic. Tunachelewa sisi wote leo, vile tu tunasikia huruma sisi wote. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. I want to explain, kwa sababu nilikuwa na mama yake Thursday mbili, and she gave me two different stories, and that's why I told her akuje hii Thursday ingine akiwa na story, because the moment aliniambia amefungiwa nyumba, nilimwambia nipe namba nipigie mwenye nyumba, akasema tena haijafungwa. So because hajakataa kukaa na mtoto wake, na ni mtu anakuanga na akona soko, ni vile tu imeisha saa hii. Mi nilikuwa nafikiria kama ni possible alipiwe nyumba, arudishiwe mtoto wake na apewe stock ya soko, aendelee na maisha, kwa sababu huyu mtoto kumkatisha mama yake saa hii na ni jutu ya kukosa, it's not good, my thinking. You know the problem is one. Angekuja aeleze shida yake, si angesaidiwa tu hapa? Lakini sasa sababu ameacha mtoto, what do you think we should do? Me, I think because number iko, pia mimi niko na number, tumuite mahali yako saa hii, kwa sababu maybe hata ni mtu anatuwatch, tumuite akuje. Ama ako huko, are you here? Ako hapa? Ameenda hosi. Iu uri mundu ure ukwita gari arathi kurigituo na agatiga namba ya thimu. Aya, good. Aya, huyu mtoto atakuwa na mama Boaz for now, and tushughulikie hii kesi after this. Dungu, shika hii na hii utatuwekea in the precious things of this church. Mahali tunaekaga certificate za maharusi, weke hii hapo. Siku moja tutapea huyu msichana akiwa mkubwa. Amen. Mama Boaz atakaa naye, akikosa kwa kwenda mtamleta kwangu, lakini for now huyu Beth, I want you to handle this case. We record with the police about the child, because mimi hata sasa sihofii maisha ya mama yake, nahofia maisha ya mtoto. Are we together? Ninahofia maisha ya, si umesikia akisema kuliko amuue ametuachia. So nahofia maisha ya mtoto, kama hatapatikana for now, akirudi ni sawa, asiporudi mtanipatia huyo mtoto. Nitakaa na yeye, nikuwe na watoto watatu, nikuwe na watoto wawili weupe na kamoja keusi. Amen. Amen. Pastor Frank ananijulisha from Monday tunafanya recruitment ya walimu wa church school. Kwa hivyo kama umesomea kufunza watoto wa kanisa, mawe ni mwalimu mzuri wa Sunday school, utaona Pastor Frank kwa ofisi ya kwanza, so that kwa sababu tunaongeza walimu juu tumeongeza madarasa. So Pastor Frank utamuona, you register from there. I know we have taken a lot of time, but please, online hatuwezi kuwapea mtoto wa wenyewe, ameombwa na watu kama 50. Ati give me that girl, I had a daughter and she died, I want that small girl. Huyu naye anasema give me that child, I'll take care of her, I am a barren woman in Eldoret. Hey, wewe, hatuwezi kupea mtoto wa wenyewe.
instead of taking away the life of that innocent girl, give me, I bring her up. Amen. Sasa wanaomba mtoto, hatuwezi kupea mtoto wenyewe kama kanisa, but we shall record a statement. Are we together? Amen. I thank God we have CCTV cameras nowadays. We will trace the movement of the mother. That's why nimesema, because we installed security system in the church for sio kwa sababu ati unaweza ukaibiwa ama uibe, but for those purposes, ili tuta trace mama yake, tuone movement yake. Sometimes musimjudge. Si nilipata ule mzee Maimahiu akitembea kwa barabara kama mtu hajielewi, lakini nyumba na chakula cha JCM haiwezi shindwa. Are we together? So ladies and gentlemen, I have taken much of your time today, but I'm sorry, forgive me. Simjibu he? Sasa kubalini kusimama. We take a final benediction prayer. We go home. Wale tunaenda mkutano wa bishop, tupatane pale Tosha Petro Station, hapo kwa the Garage Motel. Tupatane the Garage Motel, 5-star hotel, imewekwa picha. Sasa picha zimefika 3. Tupatane hapo. Na wewe Karo, hujakuja mkutano wangu hata mmoja, na unajua kuna maswali unafaa kujibu hapo. Praise the name of the Lord. Amen. Are you blessed? Umeshinda mahali unafaa, umebarikiwa, ya kwamba umebariki mwingine. Shika mkono wa mtu, mwambie we are now going home. Mwambie my prayer to you is that you will go and succeed, you will go and see goodness. Mwambie favor shall follow you, grace